Licha ya vitisho vya waziri wa usalama Kithure Kindiki kuhusu utepetevu wa maafisa wa idara ya uhamiaji, maelfu ya wananchi bado wanahangaika kupata paspoti zao. Baadhi ya watu wanalazimika kwenda kila siku katika jumba la Nyayo kutafuta hati za usafiri, huku baadhi wakisema wamesubiri mwaka mzima. Ben Kirui alizungumza na baadhi ya Wakenya ambao wamekosa nafasi za kazi kwa kutopata paspoti kwa wakati unaofaa. Foleni ndefu zinazidi kushuhudiwa katika ofisi ya idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi. Wakenya ambao wamekuwa wakihangaika kupata hati ya usafiri wakisimulia masaibu yao. Nimekuwa nikikuja hapa naambiwa iko in printing kila mara, sasa hadi ni kama nimekufa moyo, sasa naona at least nirudi kwetu niosha nikisi. Edwin Ontita alipofika hapa mwezi wa Machi mwaka huu, alikuwa na matumaini ya kupata cheti cha usafiri katika kipindi cha kawaida. Ila miezi mitano baadaye, mipango yake ya kusafiri kuelekea Kataa kufanya kazi inaonekana kufifia. Na msamali mwenye nilipata, akaniambia nikishika hiyo passport, ataweza nisaidia ni design ya kwenda Kataa. Sasa hiyo passport ni venye jatoka nienda kumchukulia anisaidia at least nikaenda kusaidia my future venye nilikuwa na plan. Hosea Mwiruri naye alikuwa na ndoto ya kusafiri kuelekea Dubai kufanya kazi, lakini amejikuta amenaswa katika mchakato huu unaochosha na ambao umemchukua takriban mwaka moja. Kutoka mwezi wa 10 December, January, February mpaka saa hiyo hajatupea. Nimeuliza niongoje for how long, wameniambia wajui. Sasa mimi nashindwa hii Kenya kwani kwenu kumeenda aje manzi. Mwezi Mei mwaka huu waziri wa usalama Kithure Kindiki aliwasihi Wakenya wanaotafuta huduma katika idara ya uhamiaji kuwa na subira, akiahidi kutatua mrundiko wa maombi ya pasipoti, akisema swala hilo lingetatuliwa katika kipindi cha siku 7. Miezi mitatu baadaye, Wakenya waliokuwa na matumaini sasa wamekata tamaa. Toka mwezi wa 8 hii ni mara yangu ya 3 kukuja huku. Every time nakuja wananiambia passport bado iko printing. Leo nimekuja walitupea 10 days. Sasa ni 3 months kutoka hizo 10 days working days. Wanaotaka kubadili hati zao za zamani za usafiri nao wameelezea kuhangaishwa kwao. Kila siku natoka Juja nakuja hapa. Nikija mara system iko chini, mara hata ofisi yenyewe hakuna watu ndani. Unaambwenda kwa IDEX, IDEX haiko kufanya kazi. Na nukurinu tu. We have waited, it's past 11 and the queues are too long. People are just being picked from the lines and I don't know what criteria they are using. Siku ya Alhamisi kwa mara nyingine, waziri Kithure Kindiki aliapa kusafisha jumba la Nyayo House, akiwalaumu maafisa wa uhamiaji ambao amewataja kuwa mafisadi kwa kuchelewesha huduma za utoaji hati za usafiri. Waziri Kindiki akielezea kuwa kuna maafisa wa Nyayo House ambao wanapokea rushwa ili kutoa huduma za serikali ambazo hutolewa bure. Part of our problem in the processing of passport, it's a corruption problem. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime. Imekuwa miezi mitatu tangu waziri wa usalama kuahidi kulainisha mambo katika jumba la Nyayo, ila Wakenya wengi wanazidi kuhangaika wakifika hapa kila siku na kuondoka bila cheti hicho cha usafiri. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.